Kwa hiyo hizo ndo mambo ambazo zinatokeaga kwenye jamii. Leo nimekubamba. We Mathayo 2 mstari wa 7. Haiwezekani kila siku unanizungusha kodi yangu unilipi. Nakwambiaje? Leo utajuta. Baba utajuta. Nada kodi yangu. Lakini baba mwenye nyumba, mimi si nimekwambia kama nitakuja kwako tuzungumze. We muongo! Utakuja kwangu wapi? Uji kila siku nakuja. Nakuja uji. Unajifanya utarudi, utakuja kama Yesu anasema nitarudi tu. Mnakaa mnadanganyana na mkeo. Muangalie mkeo sura yake ilivyomfuba. Utafikiri mtaa ulokosa maendeleo. Nataka kodi yangu jamani vipi? Waongo nyie mnandanganya. Mnalambalamba kisogo tu. Labda tu nikupe siri baba. Umeona hii nyumba hii? Mimi nimeipatia shida. Bwana, hii nyumba hii mimi nimepata shida kubeba mchanga. Hapa bondeni, hapa zamani ni wape siri tu. Zamani hapa palikuwa bichi. Bichi zamani ilikuwa inakaa huko Buguruni. Buguruni ndio bichi imeanzia, ikasogea. Kinondoni ikasogea ndio imeenda kwa bichi mpaka huko wapi? Bwana. Bichi lakini imeanzia Buguruni. Tena Buguruni kwa Mnyamani. Sio nyinyi mnaiteta ujinga jamani, mimi nimepata shida jamani. Sasa basi tuvumilie mpaka mwezi huu mwishoni. Nafikiri mwezi huu mwishoni tunaweza tukafanikisha hilo jambo. Baba kweli? Mama wewe shahidi. Unamsikia mumeo eh? Wewe shahidi. Mimi nikirudi mara pili hapa ndada kodi yangu na sielewi chochote. Shahidi mama. Ovyo. Sura ime Baya mama utafiki mta ulokosa maendeleo. Fanye ni bwana mlipe kodi yangu. Sona bile Sia chandana. Sijategemea kama ungekuwa mpuzi kiasi hiko kwenye kazi. Samahani sana bwana. Kwani hata mimi sikutegemea kama ana dereva huyo. Sihitaji kolonje. Nataka uniletee dereva ambaye atakuwa mahiri na anaweza kaendana na miongozo yetu katika kazi. Sijui unanielewa. Asaa bosi, nimekuelewa na naamini yupo dereva mahiri ambaye anaweza kutufaa katika kazi zetu. Saa 2 asubuhi. Nahitaji kutekezota kwa miongozo. Sawa bosi. Ndiyo wewe? Okay. Nimepata taarifa zako kwamba wewe ni dereva mahiri sana. Ndiyo, kutokana na sifa ulizokuwa nazo. Ningetamani kufanya kazi na wewe. Sijui uko tayari? Mimi niko tayari kaka, niko tayari kabisa. Ingia kwenye gari. Kwa sifa nilizozipata kutokana na umahiri wako, sikutegemea kama hujui dereva anakaa wapi. Nafahamu. Ndio uendeshe. Wow. Umekumbuka hadi kufunga mkanda. Hii inaonyesha jinsi gani wewe ni mahiri katika kazi yako. Kazi kwako. Nataka nione kile nilichokuwa nikikisikia kutoka kwa hao wanaokusifia. Kazi yetu wa kwanza tunaianzia hapa. Tunatakiwa kufanya chochote wala kutoka katika gari. Mpaka nitakaporudi. Sawa. So.
Sawa bosi. Nilitamani nipate kijana jasiri na mwenye umakini kama wewe. Lakini kwa sasa nimefurahi kwa kuwa nimeweza kupata mtu wa kufanya naye kazi. Hongera sana. Nikukumbushe kitu tu. Kazi zetu hizi huwa hazihitaji watu vilopolopo. Mdomo. Hivyo unatakiwa kuwa na siri ya hali ya juu. Kwa sasa tumeianza kazi. Usio mwisho. Ndio utakuwa mwanzo wa majukumu yako. Hivyo unatakiwa kuwa makini sana. Sasa hii gari utaenda nayo? Gari niende nayo? Na vipi kuhusiana na hii maiti? Nikumbuka. Nitaenda nayo mwenyewe. Unaweza ukashuka tu. Unajua lengo na zumuni la kukuunganisha katika kikoba ili mradi ubadilishe maisha yako. Si unajua maisha yako yalivyokuwa magumu? Au nimefanya makosa kukuunganisha shoga yangu? Kwa sababu jana tu umetoka kukuzungumzia, wakataka kuja kusombea vitu vya ndani vyote. Haya, shoga yangu mwenzangu na mie una nini? Lakini Sonia, mimi sio kwamba napenda au nafanya makusudi kutolipa hela vikoba. Hii yote kutokana tu na hali yangu inazidi kuwa ngumu. Sema kutokana na mume wangu, zamani alikuwa ananipa company. Alikuwa amepata kazi, lakini kazi sasa hivi hana. Na ndio maana mambo yanazidi kuwa magumu. Nakuomba ujitahidi sana univumilie huko kwenye vikoba. Nikipata tu mimi, mambo yote yatakuwa sawa. Jana tu ametoka baba mwenye nyumba, kaja kunifanyia fujo. Anataka hela yake ya kodi. Kwa hiyo mimi nivumilie tu. Yaani wewe usikate tu tamaa rafiki yangu kunitetea kwa kwenye vikundi. Tatizo sio mimi shoga yangu. Basi, jitahidi. Shemeji. Za saizi. Nimekuja muda mrefu hapa. Ah, niko napiga piga story kidogo na Ray. Ray, acha nikuwe. Vipi mume wangu? Umefanikiwa? Si haba. Kivipi? Umepata kazi? Nimepata. Jamani Mungu mkubwa. Vipi? Mboni kama una furaha? Sina furaha kwa sababu ya aina ya kazi niloipata. Ni ngumu sana. Sasa mimi kuna kazi nyepesi jamani. Hiyo hiyo ngumu ndio inabidi upambane ujitume. Jitoe kutoka moyoni. Au unapenda haya maisha? Madeni sisi kila tunapokatiza. Baba mwenye nyumba huko kwenye vikoba ndo yani hapa yenyewe ninavyokuambia Sonia amekuja anakuja kunikumbusha hela yake ya vikoba. Wewe unapenda haya maisha? Tatizo lako mke wangu haujui ni ngumu kiasi gani. Hello. Bosi. Sasa hivi. Sawa. Sawa nakuja. Nataka hii fundisho kwa watu wapuuzi na wasaliti kama wewe.
siunani. Sitaki kuamini kama umeshindwa kumtambua dereva wetu. Bosi samani kidogo, naomba tuzungumze. Bosi, yule dereva ambaye nilikuwa ndoto kukutana naye Kizota, mbona sio huyu? Njoo hapa. Kwa taarifa nilizozipata kutoka kwako, ningependa nione ufanisi wako. Kamata. Ashika. Nahitaji moyo wako. Eh?